Super League Litkori ankyo ni gweli wera nyakoba ge kuyane ra CVT awasti go soli chiro veiri kogo soli gwa asege tigi ya Cardinal Otunga Mosocho ni gwe skuru etimu ya Gusi FC ra nyarekoba ge kogo soli ya mone etimu ya Viiga Bullets etimu ya lenga se ligi ya FKF Premier League kanyara koba ge kuyane kuunsa se ligi ya National Super League soli ra go soli ku chinse mo chirichi ya Mosocho wachakira chinsa kianda ase etimu ya Gusi FC nyarekoba ge kwani ra igore nchira yeru vereti wasibu ya gosoli ya ankyo. Bullets wanakuja na experience fulani kutoka pale KPL. So si mechi naweza sema ni mechi rahisi, ni mechi tactical sana. So sisi pia lazima tujipange vizuri, lazima tu approach hiyo mechi with a lot of tactical awareness ili pia tuzipatikane, because kumbuka ni mechi ya kwanza na tuko home. Pia tunataka mashabiki wetu pia wafurahie. So ni mechi ile naweza sema kwamba lazima tukue more disciplined tuki approach. Samuel Yadangoro ku Hillary Jim ndaye monje team manager ya team ya Gusi FC. Ono kulingana rende karatua ligere tinga Gusi Stadium ya siekire awa option botambe ya koba wendo Green Stadium, lakini wise kuligere linga most liya karatua kuhire game wendo ego disadvantage most of the fans wako ruanga, because karo kuligere li saa hii challenges nchiro chewe sase kencho kuna mikalie binto biomete tokaranga tore te game angega asa mashabiki ya ranyare gocha tiyo teredie timu asoe obonge gara tunyara kwa nyora chupoint, because season yeye eto ta eteko buwachi game wange chionsi pia gara tutire gochi Kenya Premier League. Noko basaba mashabiki chionsi pikoru chinsa ya mochionsi chia Gusi rivante te Gusi FC tuwale tiro mpira ange na ankabono kira tulichu wake ruwa wendo na tuwate wate koru ali maega mpira ore kadi nilotunga high school Mosocho entrance ya kadi siringi ya misini chioka ikwa mashabiki chionsi ipi we expect mutana out in large numbers mambi motogia wa murawa ito kwa nyare kwa nyora chipointi soto.